Kwa jina naitwa Feisal Salo, Feitoto. Historia yangu kifupi tu ya kisoka. Ndikupo Zanzibar. Nicheza Zanzibar kuna under 20, kuna wadogo wadogo, kwa hiyo nimetoka chini, nimefika mpaka under 20 pamoja nikaenda Premier League moja kwa moja, timu moja inaitwa Yake. Nimecheza misimu mitatu pale Yake nikaja Yanga Afrika. Ni kipenzi cha wapenda soka Feisal Salum Abdalla aka Feitoto, na leo nimekuandalia goli zake 10. Kama mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uzitazame goli zake 10 za Feitoto. Hii ni Swenx Online. Facebook unatupata kama Swenx Online, pia Instagram unatupata kama Swenx Online. Usisahau TikTok tunapatikana kwa jina hilo hilo Swenx Online. Tunaanza chini tunapandisha juu, yani inamaanisha tunaanza 10 hadi namba 1. Goli la 10 la hapa liloshika nafasi ya 10. Mechi ilichezwa tarehe 31/2021. Hii ni Dodoma Jiji na Yanga. Dakika ya 70, goli la 3 alipatia Yanga Feisal. Mtazama goli hili, alafu nikirudi tuje tulichambue. Mwisho anatoa salamu zile. Feitoto kwa lamu. Nawe mchezaji wa Dodoma Jiji alipewa pasi na Feisal Salum Abdalla aka Feitoto. Huyo mchezaji wa Dodoma Jiji akajifunga. Anaitwa Justin. Mechi hiyo ilikopo ni ya Dodoma Jiji zidi ya Yanga, ilichezwa tarehe 31/2021, ilikopo ni siku ya Ijumaa. Hiyo ndio limeshika nafasi ya 10. Basi tunaenda nafasi ya 9. Nafasi ya 9 hii, mechi ilichezwa tarehe 19/12/2021. Hii ni Yanga na Tanzania Prison. Dakika ya 23, Feisal Salum alifungulia Yanga kwa goli la kwanza. Mtazama, alafu tarudi tuje tulichambue. Piga pasi ya kunyiza lakini wanakataa, inawekwa tena kwa kichwa. Feisal! Feitoto! Zilichanganywa chenga zikachanganywa, Feisal akaweka mguuni, mguu wa dhahabu, mguu wa aukosei goli. Feisal akaipatia goli la kwanza Yanga, ilikopo ni dakika ya 23 kipindi cha kwanza. Hiyo hiyo mechi ilichezwa tarehe 19/12/2021. Hiyo ni Tanzania Prison na Yanga imeshika nafasi ya 9. Twende katika nafasi ya 8. Hii ni Lubu Shooting na Yanga. Ilichezwa mechi tarehe 2/2/2021. Dakika ya 32, Feisal alifungulia tena Yanga kwa bao la kwanza. Mtazama goli hili, after rudi tuje tulichambue. Hii ni Swenx Online, usiache kubonyeza neno subscribe. Inole nje ponga lema. Jezi Moloko ika kona ndani huko. Kwanza kichwa na kuondoshwa. Feisal! Eba
bwana we, ilipigwa kona ikatoka nje ya 18. Feisal akaiweka mguuni. Mechi hiyo ni ya luvu shuti zidi ya Yanga ilichezwa tarehe 2 Novemba 2021. Ah, Feisal nyinyi jamani, Feitoto. Feitoto. Imeshika nafasi ya 8 hiyo, basi tunaenda nafasi ya 7. Hii mechi ni ya Yanga na KMC. Mechi ilichezwa tarehe 9 Oktoba 2021. Feisal akaipatia dakika ya 11 goli la pili Yanga. Mtazama alafu nitarudi tena. Ila Feisal. Amepita. Mayele. Amewahi mwenyewe. Feisal. Feisal. Nawe alipewa pasi na fundi mwenzie, huyo ni Mayele, ikapatikana goli la pili hilo dakika ya 11. Mechi hiyo ilichezwa tarehe 19 Oktoba 2021. Hiyo ni Kinondoni zidi ya Yanga. Imeshika nafasi ya 7 hiyo, basi tunaenda nafasi ya 6. Hii ni Kagera Sugar zidi ya Yanga. Mechi hii ilichezwa tarehe 29 Septemba 2021. Feisal aliwafanya nini Kagera Sugar? Oh! Fisto! Mayele! Fisto! Fundi Mayele alinyoka mkoma, kipa kaitema, alafu mnyama Feisal Salum Abdalla aka Feitoto akautia katika mguu wenye macho. Likapatikana goli la kwanza. Dakika ya 24 tu Kagera Sugar wakachechemea kwa miba ya Feisal. Kwa hapo nimemaliza goli 5 za Feisal, bado 5 tena. Kitu cha msingi ni kubonyeza neno subscribe, na kama umebonyeza neno subscribe na kupongeza. Kama wewe bado hujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza neno subscribe ili usipitwe na utamu kutokea hapa Swenx Online. Facebook unatupata kama Swenx Online, pia Instagram unatupata kama Swenx Online, pia usisahau TikTok unatupata kwa jina hilo Swenx Online. Basi tuende nafasi ya 5. Hii ni EF na Yanga. Mechi ilichezwa tarehe 23 Disemba 2020. Tunarudi nyuma 2020 hiyo. Dakika ya 59 goli la 3 alipatia Yanga Feisal. Feisal jamani. Mtazama hilo goli hapo, tarudi nije lichambue, ila mimi anadidatisha kinyama. Uskase kete yona pambara dea usi weka mpira kwa Feisal! Feisal alipewa pasi na Deusi, afu akaweka katika mguu wenye macho, mguu wa dhahabu, akakunjuka kuipatia goli la 3 Yanga. Mechi hiyo ilichezwa tarehe 23 Disemba 2021. Hiyo ni EF pamoja na Yanga. Imeshika nafasi ya 5, basi tunaenda nafasi ya 4. Hii ni love shoot zidi ya Young. Mechi ilichezwa tarehe 17 Disemba 2018. Tunarudi nyuma. Mtazama hilo goli ilikuwaje.
Usweta na iweka ndani kule. Makwaya anajuma pigo. Feisal Salu! Dakika ya 78 goli la pili hilo bana, Pasweta alipiga kati afu Feitoto akaiweka mguuni akanyooka katika mguu wenye macho. Hiyo ni luvu shuti na Yanga. Mechi hiyo ilichezwa tarehe 17 Disemba 2018, ndio limetushikia nafasi ya 4 hiyo. Basi tunaenda nafasi ya 3, hii ni Mwadui na Yanga. Mechi hiyo ilichezwa tarehe 18 Julai 2021. Dakika ya 26 alipatia Feitoto goli la kwanza, goli la kufungulia. Mtazama alafu nitarudi tuje tulichambue hii nafasi ya 3. Kasa Mwisho kawekwea tena ile sadaka. Mwisho afani ngasa weka ndani kule kwa nafasi. Ilipigwa kona alafu Feitoto akiweka katika mguu wenye macho. Mimi nauita mguu wenye macho. Akanyoka dude. Yaani hiyo ilipigwa kona akaweka kwenye mguu wa macho akanyoka dude. Kitu cha msingi usiache kubonyeza neno subscribe. Hiyo mechi hiyo ni ya Mwadui na Yanga. Dakika ya 26. Mechi hiyo ilichezwa tarehe 18 Julai 2021. Feitoto jamani. Msema jamani jamani. Rudia tena jamani jamani. Yanga hawajakosea kumsajili huyu kiwango. Basi tunaenda nafasi ya 2. Hii ni JKT na Yanga. Mechi ilichezwa tarehe 10 Februari 2019. Tunarudi nyuma kidogo na ndio maana mara ya kwanza nikasemaje hizi ni goli 10 za Feitoto au Feisal Salum Abdalla. Hii ni nafasi ya 2. Dakika ya 26 Feisal alipatia Yanga goli la kwanza. Mtazama alafu nitarudi. Jaribu kwenda tena. Toa kule Hatarii. Go! Feisal Salum Abdalla Feitoto. Dakika ya 26 Feitoto akawafunga JKT akaipatia Yanga goli la kwanza. Yani mpira ulipigwa kati afu Feitoto akautia bana. Malizia hapo kwenye mguu wa macho. Mechi hiyo JKT na Yanga ilichezwa tarehe 10 Februari 2019. Ndio imetushikia nafasi yetu ya 2. Basi tunaenda nafasi ya kwanza. Kabla tujaenda nafasi ya kwanza, umebonyeza kwanza neno subscribe au bado? Kama bado, bonyeza ili tuende sawa. Hii hapa ni nafasi ya kwanza. Hii ni Kinondoni MC pamoja na Yanga. Hii ni KMC. Mechi ilichezwa tarehe 25 Oktoba 2018. Mtazama alafu nitarudi. Ilikuwa ni dakika ya 88. Dakika za mwishoni mwishoni Feisal akaipatia goli la kwanza. Mtazama alafu nitarudi. Lakini pia namna ambavyo
ilichezeka. Tuone. Hiyo ilikopo ni faulo afakachua mnyama Feitoto au Feisal Salum Abdalla aipiga hiyo faulo katika mguu wenye macho. Hivi vitu vizuri uwezo kavipata sehemu yoyote ile zaidi ya hapa hapa Swenxonline. Kwani kitu cha msingi ni kutufollow Facebook, Twitter, Instagram, kote kote huko tunapatikana kwa jina la Swenxonline. Emsema Swenxonline. Hizo ni goli 10 za Feitoto Salum Abdalla. Ndo nazimalizia kinamna hiyo. Bye bye, tukutane tena muda mwingine na wakati kama huu hapa hapa Swenxonline. Kitu cha msingi uwepo tu unachungulia chungulia.